Babu hapa tumetulia kwenye kivuli na tutakupumzika bwana. Naomba utulie. Kwa vipi amka? Hapo masale zetu hapo naanza kusumbua. Unanitoa kwenye mudi kabisa yani. Kama gazeti umenunulia wewe bwana. Unachafua hali ya hewa. Ah bwana, tulia bwana. Mambo usisubiri bwana, usifikiri kwamba wewe uko peke yako. Babu. Mama yangu. Uo uchawi sasa uo. Hey. Mimi mwanzo nimekaa chini wewe umesimama na yake niza. Unanikomea chaji. Stop.